Ya, tunaendelea na tutorial wetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Ya, leo naenda kukufundisha jinsi ya kutumia O formula kama kipindi kilichopita. Nataka nikuelekeze ili uweze kuelewa zaidi, uwe naweza wa kutengeneza logic wewe mwenyewe ila sio kukariri formula. Ya, kama kawaida mimi nitaanza na formula kama kawaida hapa. Then nitaweka O. Ya, sasa nataka alama ambayo iko kwenye somo la kwanza hili ambao ni H2 iwe ni sawa na F, koma, lakini pia alama ambayo iko kwenye J2 iwe ni sawa na F, nafungia bracket, koma, zije zinetee feli, lakini otherwise niwekewe pasi. Hii formula ina maana kwamba nimetumia neno O, kwamba alama iliyopo kwenye somo la kwanza ikiwa F na alama ambayo iko kwenye somo la pili ikiwa F, mojawapo kwenye masomo mawili, mojawapo somo mojawapo nikiwa na F, basi niandikiwe feli, lakini mojawapo kama alina F, kwa mfano labda masomo yote na zaidi ya nina dina kuendelea, basi hapo nitaandikiwa pasi. Kwa O formula ni kwamba mojawapo ikizi somo mojawapo liwe na F, ila sio eza yote au mojawapo liwe na F, ndo formula yangu inaniletea feli. Ya, kama kawaida nafungia hapa, nafungia kwenye M1 pamoja na N1 na N2. Ya, nafungia kama kawaida hapo M2, nafungia M2 ili nikidrag formula yangu isiweze kuama, na nafungia M1 na nafungia na N1. Kama kawaida hapo nikishamaliza na drag. Kishamaliza na drag, kwa tuje tucheki formula yetu. Kwa mfano hapa somo moja hapo limekubali, nimewekewa F. Hapa somo pia moja hapo limekubali F, hapa somo moja hapo limekubali pia na nimeandikiwa F. Hapa yote nimepata F, kwa pia nimeandikiwa feli. Kwa formula O ni kwamba eza yote au moja hapo itakiwa, eza yote akizi condition au moja hapo ikizi condition, na jibu ndo linakuja okay. Ya, tafadhali subscribe kwa channel yetu ili uweze kupata mafundisho yote yanaendelea, lakini pia kama hujaelewa popote au na uhitaji mfumo wote, mfumo wa wasibu, mfumo wa matokeo, mfumo wa matoleo, mfumo wa ratiba na mifumo mingine yote, tuwasiliane pamoja. Kuna mawasiliano kwenye akaunti yetu. Karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea. Asante sana ndugu.